katonokabi kafula bubi kalina mkwata mchizuko wa basa jawali wakiba kana vejukila katike tunda kani Saudi Arabia mzabi ono mbifuna kukina Saudi Arabia connection ni seri ya sirina mshaka kata andika doku tunde vitundu yecha ni inja kala vajela kawa kone lumomu mba bona bona baringa basa vile ajimahala randoni mba kakuke mchizuko nekata nyuma. Kwa kala na dako na tekarimu ya netu. Mungu kaza tekarimu ya netu zimu. Taina ya netu.